Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mungu ni mwema na kila wakati. Nawakaribisheni kwenye tafakari ya masomo yetu siku hii ya leo, baada ya kuweza kusikiliza masomo yetu. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Suleimani, anatuambia kwamba hakuna Mungu mwingine ila wewe, ambaye anavijali vitu vyote, hata utakiwe kunyonyesha kwamba huku hukumu pasipo haki. Kwamba hata utakiwe kumwonyesha kwamba huku hukumu pasipo haki, maana nguvu zako ni chanzo cha haki na utawala wako juu ya vyote unakufanya uwe ukivihurumia vyote. Kitabu hiki kiliandikwa kama miaka 100 hivi kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na zaidi kipo ili kiweze kutusaidia kuelewa juu ya huruma na msamaha wake Mungu Mwenyezi. Na kimeandikwa ili kipate kumsaidia kila mmoja wetu kuelewa juu ya upendo wake Mungu Mwenyezi kwa mwanadamu. Na ndiyo somo hilo la kwanza nimemalizia na kutuambia kwamba kwa njia ya kutenda hivyo unafundisha watu wako kwamba mtu mwenye haki lazima awe mpenda watu, nawe ukawafanya watoto wako kuwa na tumaini njema, kwa sababu wajalia kutubu juu ya dhambi zao. Mwenyezi Mungu anatupa nafasi ya kuzitubu dhambi zetu tunapojutia yale ambayo tumeyatenda kinyume na mapenzi yake. Na ndio leo katika Injili yetu takatifu Yesu ametupa mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni juu ya huyu mtu ambaye alipanda mbegu njema katika shamba lake, lakini watu walipolala usingizi, adui yake akaja akapanda magugu katika ama kati ya ngano na kaenda zake. Mfano wa pili ni mbegu ya haradali iliyo ndogo mno, lakini inapo ota na kumea na kuwa mti mkubwa, hata ndege wa angani wanapata mahala pa kuweza kutua. Na chachu inaowekwa kwenye unga, na vile ambavyo chachu hiyo inabadilisha ule unga wote. Mambo hayo yote twaelekezwa kuweza kutafakari kuhusu ufano wa mbingu unavyofanana.
Na ndugu zangu, pengine tukiingia katika undani wa yale ambayo tumeweza kuyasoma siku hii ya leo, yatupa nafasi kuelewa juu yake Mungu Mwenyezi. Tunapoelezewa kuhusu hii mbegu njema inaopandwa katika shamba, na baadaye yule mwovu yuaja usiku na kuweka mbegu mbaya. Tunaporudi katika kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu na alipokamilisha kazi aliyokuwa aifanya katika kuumba mbingu na dunia na vitu vilivyomo, aliweza kutazama na akaona ya kwamba chochote kile alichokiumba ni kizuri. Na baada ya hapo tuelezwa kwamba aliweza kupumzika. Lakini baadaye mwanadamu alipoendelea kuishi katika dunia hii, dhambi ilizaliwa duniani. Na vita ambavyo tumekuwa navyo kama wanadamu ni vita vya kuweza kung'ang'ana kati ya mema na mabaya. Na kama vile ambavyo mwenye shamba alisema kwamba acheni mimea yote miwili ipate kukua pamoja mpaka wakati wa mavuno, tuelekezwa kuelewa ya kwamba mambo haya mawili yamo katika shamba la mioyo yetu, mema na mabaya. Italingana ni lipi tunalolipa kipaumbele katika haya maisha, ili kuona ya kwamba twaishi katika ule uadilifu unaopaswa kudhihirika kutoka kwa kila mmoja wetu. Na ndio basi tuambiwa that the readings reveal a God who is neither indifferent to evil nor powerless before it. Mwenyezi Mungu hatazami tu ya kwamba dhambi iendelee kutawala, ya kwamba hana uwezo wa kufanya lolote. La, Mungu ana uwezo wa kusimamisha maovu hayo. Lakini kile alichoweka katika maisha ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu haingilii. Uhuru wa kuweza kujichagulia tunachotaka kukifanya, na ili mwishowe kila mmoja wetu aweze kuwajibikia yale aliyochagua, kwa sababu Mungu aliheshimu uhuru aliyompatia kila mwanadamu. Na hivyo tuelezwa kwamba God is infinitely patient because his justice is governed by his mercy. Haki yake Mwenyezi Mungu inaelekezwa na huruma yake. Na hivyo tunapomtambua Mungu, tunamtambua kama Mungu wa huruma, kwa sababu kama Mungu hangekuwa na huruma kwa mwanadamu, hangemtuma mwanawe ulimwenguni humu
ili aje amuokoe mwanadamu. Lakini alimtuma mwanawe ulimwenguni ili mwana apate kudhihirisha kwa mwanadamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi, na jinsi ambavyo yuataka kuwa karibu sana na kila mmoja wetu. Na leo kile tunachokumbushwa ni kwamba muujiza mkubwa ambao Mwenyezi Mungu aliweza kutenda sio katika kudhihirisha nguvu ya kuweza kuhukumu, lakini ni katika kuwa na subira na mwanadamu, ili wote walioenda kinyume na mapenzi yake wajielewe na wapate kurudi katika njia yake ya haki. That is the greatest miracle that God ever performed in life. But it is not in his power of judgment, but rather the willingness of waiting. Kila mmoja wetu akijichunguza atajua kwamba kama sio uvumilivu wake Mungu Mwenyezi, jinsi ambavyo ametuvumilia, angekuwa kama hawa watumishi ambao walimwambia mwenye shamba, tukubalie twende tukang'oe yale magugu. Angewakubalia, tunaelezwa wangeng'oa hata kile ambacho kilikuwa ngano. Lakini anawakataza tungoje mpaka wakati wa mavuno, kumaanisha kwamba maisha ya kila mmoja wetu yana mwanzo wake na kuna wakati yatafika mwisho wake. Yatakapofika mwisho hatutakuwa na lingine ila ni tuweze kukadiria nini ambacho tulifanya na zawadi hii ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kutupa. Na hivyo tunakumbushwa maneno ambayo aliyasema Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 aliposema kwamba God's patience is an invitation to conversion, not an approval of evil. But God's patience is an invitation to conversion. Mwenyezi Mungu anamwalika kila mmoja wetu. Subira yake ni ya kumwalika kila mmoja wetu ili tupate kuongoka, tuweze kubadilika, tuwe viumbe vile ambavyo Mungu aliviumba na kaviweka hapa duniani. Na ndio Mtakatifu Catherine wa Siena alisema kwamba be who God meant you to be and will set this world on fire. We can only set this world on fire as long as we live in accordance to the mind of God. Tusipoishi kuambatana na taratibu zake Mungu Mwenyezi, tutazidi kudorora katika haya maisha na tutakosa neema zinazotusaidia kuishi na kutekeleza majukumu yetu kuambatana na kusudio lake Mungu Mwenyezi. Ndio tuambiwa kwamba that God never looks merely at what we are. Mwenyezi Mungu haangalii tu kile ambacho tuko, lakini tunaambiwa kwamba he always sees what his grace can make us become. Mungu anatazama kile ambacho tunaweza tukawa kwa msaada wa neema zake. Na hivyo tutaishi katika neema kwa njia gani? Twaishi na tunadumu katika neema tunapozisuta dhambi katika maisha, tunaposuta maovu katika maisha, na tunapoamua kwamba Misri hatutarudi, bali tunataka kuenenda kuambatana na ule utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea maishani. So we often see only weeds. Kwetu sisi tunaona magugu,
Lakini Mungu anapotazama haoni magugu, bali anaona ngano inaokua. So he sees that wheat that is growing in us. He's not interested with the weeds, because we can easily convert from being weeds into wheat. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotupatia nafasi katika haya maisha, so that he who is able to see the wheat that is still growing, he doesn't see failures like human beings. For us, we see failures, but God sees possibilities. Niambie, unaporudi katika maandiko, nani angedhani mtakatifu Paulo leo tunaweza msherehekea kama mtakatifu? Yale aliyowatendea wafuasi wake Yesu Kristo. Aliwakamata, waliwekwa gerezani, wengine waliteswa, wengine waliuawa. Aliketi pale miguuni wakati ambapo Stefano alipigwa mawe na akafa. Lakini leo ni mtakatifu. Kama wewe na mimi tungekuwepo, nani angedhani Petro angesherekewa kama mtakatifu? Yule aliyemkana Yesu Kristo mara 3. Lakini leo ni mtakatifu, kumaanisha kwamba there is an invitation and a call to transit from being weeds into wheat, and we become the fruit that God sees in each one of us. We can change this life. Tulionyeshwa kule Olkarao ya kwamba hata ukahongwa bado unaweza simamia ukweli. Hata ukapewa nini, unaweza amua kwamba hautatumia tumbo ama kile ambacho umepewa. Unaweza ukatumia hiyo haki yako na kusema kwamba enough is enough for bad governance in this country. And I still believe that we are the people who can change even this country, as long as we do not let the stomach lead us. When we let reason lead us, guide us, and help us to pick the right leaders who can take this country to the other level. Na ilituonyesha kwamba rasilimali ni nyingi sana hii Kenya. Zipo kama zaweza zikatumiwa vizuri. Lakini hilo kando, tuangalie kile tunachofunzwa leo, kwa sababu wewe na mimi tunamuona mtakatifu wa sasa, lakini Mungu anaona mtakatifu wa kesho. Every other time we see a saint of today, God sees a saint of tomorrow. And that is why St. Augustine alisimama na kusema kwamba that the church is not a museum of sins, but a hospital of sinners. Every other time you come to this church, you are coming to the hospital so that you can be treated and you come out of the slumber, the spiritual slumber. Kwa sababu ndugu zangu, tulipobatizwa, wakati ambapo tulibatizwa, kweli walitangaza ya kwamba hawa wakaanguka sasa ni watakatifu kule mbinguni. Sababu tunaondolewa dhambi ya asili na dhambi zinginezo ambazo tumezitenda wakati wa sakramenti ya ubatizo. Hawa ambao walifanywa kuwa watakatifu wakati walipobatizwa, ule utakatifu unaenda wapi tunapoendelea kuishi hii dunia? Ndio tunajua matusi, ndio tunajua wizi, ndio tunajua uchongezi, ndio tunajua masengenyo, ila hali tulipobatizwa ni sakramenti tunaoisadiki, ni sakramenti tunaoiamini ya kwamba tulianza safari ya kuelekea mbinguni. Kama wakati huo tulipoanza safari ya kuelekea mbinguni tungebatizwa na tuanguke tufe, ndugu zangu, furaha ingekuwa ya namna gani? Na hii imenikumbusha hadithi moja niliwasimulia Wakristo hapa kuhusu mashemasi ambao walikuwa napata daraja ya upadri.
Na siku yao ilipowadia, wakaja wote. Wakati walitania, walikuwa wamelala hapa mbele, na huyu shemasi mmoja alifahamika kama Emmanuel. Baada ya litania, wengine wakisimama, Emmanuel hakusimama, na Emmanuel alibaki amelala. Na haikuwa ni usingizi wa kutojisikia, lakini ni usingizi ambao hauna mwisho. Emmanuel aliaga dunia siku ile ambayo alikuwa anapadrishwa awe kuhani. Hiyo kanisa ilikuwa namna gani? Mumeleta kijana, mmemsindikiza, amesoma miaka hiyo yote, na ametazamia kwamba siku moja angarau ataadhimisha ibada ya misa, lakini siku ya ubadilisho wake hakuamka mahali ambapo alilala. Alikuwa padri ama hakuwa? Hamjambo, Mungu ni mwema. So the church exists not because everyone is perfect. Kanisa haipo kwa sababu sisi ni waadilifu. Kanisa ipo kwa sababu kila mmoja wetu amealikwa kuwa mtakatifu. The church is there because we have been invited to become holy in our lives. And therefore, holiness is not about an option. It is the only way. That invitation that God extends to us, He does not call us because we are perfect. No. Read about Mary Magdalene. Alitolewa pepo wangapi? Pepo 7. Aliishi maisha namna gani? Hata wengine hutaka kusema kwamba yule mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, ingawa sio yeye, lakini yule mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, watu wamebeba mawe na wamemleta kwake Yesu Kristo, na akasema kwamba huyu tumemfumania katika uzinzi, na sheria asema kwamba apigwe mawe hadi afe. Yesu aliinama, na alipoinama wakamsonga sana, na alipoinuka akawaambia, asiye na dhambi nayo wa kwanza wa kutupa jiwe. Tunaambiwa kuanzia yule mkubwa hadi yule mdogo, kila mmoja alipojichunguza, kwa sababu ni wakati ambapo unakutana na ukweli, na ukweli ule wa kueleza wazi. Wewe uliyeshika mawe, watu wangejua yale ambayo umetenda katika maisha, unaweza ukafanyiwa nini. Na wote waliweka mawe chini na kwenda zao. Kwa hivyo aliyesema kwamba nyani haoni kundure ni ukweli. Sisi tungekuwa ndio tunahukumu watu, kuna watu wengi sana hawangeingia mbinguni. Maybe marafiki zetu, na hata baadhi ya marafiki zetu bado tungewanyima nafasi ya kuingia mbinguni. Ndio basi tunaambiwa Papa Francisco alisema kwamba God never tires in forgiving us. He never tires in or of forgiving us. We are the ones who tire of asking of God's forgiveness. Mungu hachoki kutusamehe, ni sisi tunaochoka kuweza kuomba msamaha wake Mungu Mwenyezi, kwa sababu tunapotambua kwamba sisi ni magugu katika Ukristo wetu, kwa maana hatuishi na tuenendi katika mpangilio wake mtakatifu. Bado anatualika na anatuambia kwamba njoni, na tunapojongea kwake tukiomba msamaha, Mwenyezi Mungu anakuwa tayari kuweza kutusamehe ili tupate kuwa na mwamko mpya. Na ndio watakatifu hawa wote hawakuzungumzia mambo haya kama hawaelewi huruma yake Mungu Mwenyezi ni ya namna gani. Mtakatifu Agostino aliandika na kusema kwamba that mercy
does not destroy justice. It actually fulfills justice. Mercy does not destroy justice. Na ilinikumbusha tu mwaka wa 1770, kuna mtu alikuwa amezaliwa sisi wote. Palikuwa na vijana wawili, mmoja alikuwa anaitwa Annibal Derageda na mwenzake alikuwa anaitwa Francesco Castiglioni. Vijana hawa wawili walikuwa ni watumishi wa misa, na ilikuwa ni siku ya kuabudu sakramenti ya Ekaristi, na wakawa waking'ang'ana wote wawili na kubishana nani atakuwa upande wa kulia wa padri na nani atakaa upande wa kushoto wa padri. So who sits on the right and who sits on the left? Na katika kule kung'ang'ana, Wakristo wakiwa kanisani walisikia the commotion. Wakiangalia, hata muda haukupita mrefu, mmoja alimwekelea mwenzake this candlestick, this one. Na alipomwekelea kwa kichwa kwa hasira, kwa sababu anang'ang'ana akisema kwamba ni mimi nitakaa upande wa kulia, huyu anasema hakuna, ni mimi. Ule ubishi. Vita ikatokea, mmoja kwa hasira akamwekelea mwingine the candlestick na damu ikavuja. Wakristo walipoona vile, walimwambia yule padri, throw them out, warushe nje. Hawa hata wasihudumu katika misa yote hapa wakati wote ule. Na kweli padri alisikia maneno ya Wakristo na wote wawili walirushwa nje. Miaka 55 baadaye bado walikuwa hai, na kanisa ilikuwa inaadhimisha jubilei kama tulioadhimisha mwaka jana 2025. Wakati huu ulikuwa 1825. Ndugu zangu, maajabu ni kwamba aliyekuwa Baba Mtakatifu wakati huo ni yule aliyegongwa na candlestick, na aliyesimama kando yake wakati ambapo aliitisha chombo cha kugonga ule mlango ili ugongwe mara 3. Tunasema Polti Dei. Polti Fidei. Polti Fidei. The door of faith. Aliyesimama kando alikuwa kardinali aliyegongana na candlestick. The two of them. Aliyegongwa ndiye alikuwa Baba Mtakatifu Leo wa 12. So Pope Leo the 12th ndiyo huyo Annibal Derageda, na kardinali alikuwa huyo Francesco Castiglioni. Wale Wakristo waliosema warushwe nje wangeambiwa miaka 55 inayokuja, mmoja wa hao waliorushwa nje na yule padri atakuwa Baba Mtakatifu na mwingine atakuwa kardinali. Nani angeamini? Kwa sababu hakuna ajuaye kama Mungu. Hakuna ajuaye kama Mungu. Sisi tunatazama na macho ya kibinadamu, lakini Mungu anatazama roho zetu. What can we become through the aid of His grace? And I'm sure it is the same with us here. It is the same with us here. Mungu anatuelewa, na saa kwa yule ambaye anataka mabadiliko. Nasikia mmoja akawa Baba Mtakatifu Leo wa 12,
Miaka 4 baadaye, huyu aliyegongana, wakati ambapo Leo wa 12 alipoaga dunia, yeye ndiye aliyechaguliwa kuwa Baba Mtakatifu. Who knew that the 2 boys who were thrown out would actually become the 2 popes who succeeded each other? Na yakachagua jina la Baba Mtakatifu Pio wa 8. Read the history of the church, and that tells you we are coming to the hospital of sinners, because God can change our lives as long as we give him the opportunity. Ndiyo, mimi niko hapa, najua mimi ni mdhaifu. Petro wakati ambapo alielekezwa na Yesu, unaposoma Injili ya Luka mlango wa 5 kuanzia 1 hadi 11, na akaulizwa na Yesu, wako wapi samaki mliowapata? Na akasema usiku kucha hakuna kitu tulipata. And these are professional fishermen. Usiku wote hatukupata kitu. Kaelekezwa na Yesu, tupa nyavu ule upande. Alipozitupa, na alisema kwamba Bwana, kwa sababu umesema nitafanya hivyo. Because they knew that you don't go fishing during the day, you go for fishing during the night. But this is during the day. Ameelekezwa, wakapata samaki wengi. Petro akaja kwa Yesu, akapiga magoti, akasema nenda zako Bwana, kwa sababu mimi ni mtenda dhambi. Yesu hakumwacha katika hali hiyo. Bado alimwambia kwamba kutoka sasa utakuwa mvuvi wa samaki. And that is how tunaona ya kwamba that God delays judgment because he values repentance more than punishment. God values repentance more than punishment. And that is why tunaambiwa kwamba St. John Chrysostom beautifully says, as long as we breathe, the door of repentance remains open. Mradi tunapumua, mlango wa msamaha unabaki umefunguliwa. So kumaanisha kwamba tutakapokuwa tumenyamaza, tutakapokuwa tumezima mataa ya hii dunia, basi ni kumaanisha kwamba maisha yetu yatakuwa yamefika mwisho. But as long as, so God delays judgment, and the door of his mercy ever remains open, so that we can seize that opportunity and actually plead for mercy, God's forgiveness, because he's ready and willing to forgive us. Tunapoomba msamaha, hata wale watu ambao wamekataa ama wameishi katika dhambi, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Tunapoomba hiyo huruma, ndio sakramenti ya maungamo kila wakati inatukumbusha vile ambavyo Mtakatifu Mother Teresa wa Calcutta alivyosema kwamba every time we walk in the confessional, we walk there as sinners with sins, but we leave the confessional as sinners without sins. Hiyo ndio tofauti. Tunaenda kitubio kama watenda dhambi walio na dhambi, lakini tunapotoka, tunatoka kama watenda dhambi wasio na dhambi, because God forgives those sins and he opens a new chapter for each one of us. Kwa hivyo lazima angalia nini hicho ambacho Mungu amekualika ili aweze kukujalia katika maisha. Yuataka kila mmoja wetu siku moja tuweze kushiriki na yeye katika maisha ya uzima wa milele. Usijitangaze ya kwamba umefika kama hujafika. Na mmeona hata World Cup imetuelezea vizuri sana. Mnakumbuka England iliongoza Argentina mpaka dakika ngapi? Wale ambao wanatazama mpira, kama utazami, we switch off kwa muda, tutakuita tukirudi kwako. Unaona ya kwamba
ni mpaka wakati ambapo walihisi dakika ya 80 na kitu, walidhani ya kwamba imebaki tu dakika 6 ili waweze kuwatoa ama kuwapiku hawa wa Argentina. Within 13 minutes, hell broke open and things changed. Mimi nilitazama mtoto mmoja akilia machozi kwa sababu timu yao imefungwa. Nikasema kwamba tungekuwa na upendo kama huu kwa Mungu, ndugu zangu, hatungetenda dhambi tena. Ya kwamba unatembea ukilia ukikumbuka kwamba Mungu akaniita saizi kabla sijaungama dhambi zangu naenda kwa shetani. Hakuna mtu angekubali kutembea na dhambi. Sisi wote tungeungama dhambi zetu. Mtu mmoja ambaye alizoea kuiba mbuzi, siku moja alipokamatwa, walisema kwamba tutakuweka alama ambayo hautaisahau milele, na kwenye paji la uso wakaandika 2 letters, S and T. S standing for sheep and T standing for thief. So every other person would actually read and say, this is a sheep thief. Sheep thief. Ninaiba mbuzi zetu. Kwa hivyo wanapopitia mahali ambapo kuna mbuzi, watu wanakuwa chonjo. Huyu jamaa angaliwe vizuri. Ushaiona mtu ambaye haezi akapitia mahali bila kuchukua kitu ya mtu? Wanaitwa kleptomaniacs. Ni mtu tu wa kuchukua. Si msaidie, saa zingine tu ni yahamishe ya kutese. Ukimuuliza yule ulichukua nini? Ati nilijipata tu nimechukua. You know, kleptomaniacs are very bad. Kuhamisha. So huyo jamaa akaweko hiyo ishara, lakini alipoishi kwa miaka, wale ambao walimweka ile ishara pengine wote walikuwa wamekufa na akawa amebadilisha maisha yake, lakini alama ile ilibaki. Waliomuona tena, hasa watoto wadogo, wakasema huyu mtu ni mzuri sana, anapopita hapa ni lazima atupatie zawadi, anatupa sweet, anatupa biscuit, anatufurahisha, anaongea na sisi vizuri. Na wakasema kwamba lazima hiyo S na T inamaanisha mtakatifu. So he's a saint. So changing from sheep thief to being called a saint, that was a tremendous move. Na ndio tumesema kwamba God gives us an opportunity to have or to experience conversion in our own lives. Watu wanaokuona, wanaoniona, wanaweza wakasema kwamba huyu mtu mbinguni atafika. Ama wanasema huyu, you know, ndugu zangu, imenikumbusha, kabla sijaisahau hii, wacha tu nitoe. Imenikumbusha nikiwa padri, nilipokuwa nimetumwa, my first appointment, nilitumwa parokia ya Molo. I only stayed there for only 8 months. But now nilikuwa na mazoea, kila asubuhi ninapohudhuria misa, ninabaki kanisani naendelea na sala zangu. So this one day nilisahau na rosari ambayo nilikuwa nimepewa na mama mmoja kutoka Ireland. Akaniambia, Father, I give you this as a gift. Unapoomba tafadhali kuwa ukiniombea, na mimi nimekuahidi ya kwamba nitakuombea. So I cherished that rosary. Even to date I have 25 years down the line, bado niko nayo. Na mimi baada ya kumaliza sala zangu, nilichukua breviary yangu ni kitabu cha sala, nikaenda, kumbe nimesahau rosari yangu kanisani. Kufika nikakumbuka baada ya dakika kama 30. Ikabidi nirudi, nikiomba sana, Mungu saidia mtu asichukue hiyo rosari, ina maana sana kwangu na hasa kwa yule aliyenipa. Nilipoingia, you know, ukienda Molo milango ni 3, lakini hiyo kanisa ni mrefu. Sasa ukiingilia ile, hiyo ni yenye inatoka kwa nyumba. Nikiingia niliona mwenda wazimu. For the first time hapa kwa hii kanisa, hapa nimezoea kuwaona. Utawakuta huku wameketi,
mtu wako very busy akiandikia Yesu barua, na kweli unakuta wengine hata wanaleta, wanaona baada ya kufika pale, wacha ifikishe hapa, anaiacha hapo na nasema yours. Sasa haandiki yours in Christ, anaacha yours faithfully George Munyaka. Dear Jesus, barua ambazo hata nimesahau kuja na moja. I wanted to come and read yule ambaye aliandikia Yesu juzi. But those guys hawakuji hapa kuandikia hapa, wanakaa kule nyuma, wamezoea kule nyuma. Wanamchorea Yesu barua nzuri sana. I have a number of them. Hizo nitasoma. Maybe nikienda mbele nitazibeba nipelekee Yesu. Ulipokea hizi barua. Lakini nina uhakika hahitaji kuzisoma, anajua nini waliandika. Hamjambo. Mungu ni mwema. So mimi nilipoingia ninakuja kutafuta rozari, nikaona huyo mwenda wazimu alikuwa ameinama akiokota. Mimi nikajua hapa ni vizuri ujipange na uende na utaratibu. Juwezi ukajua nini ambacho huyu mtu anaweza kafanya. Kwa hivyo mimi nilipokuja kwa utaratibu, nikaona the guy was very mild, hakuwa na ubaya na mtu. Yeye ameendelea kuokota, lakini unapotafuta nini anaokota huoni. Because hiki ama haya mambo ambayo alikuwa akiokota chini huelewi ni nini. Mimi baada ya kupata rozari yangu ipo, nikaichukua, nikaona sio vizuri kuacha huyu mtu hivyo. Hebu nimuulize nini unachookota, kwa sababu nimekuona kwa muda huinuki, lakini bado umeinama unaokota. Nini ambacho unaokota? Na ule mwenda wazimu akajishika kwenye kiuno, akanitazama, nikamtazama na nikajua kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza nikwaza, just in case akakaa anakuja kwangu, nitakuwa mimi nimeondoka hiyo kanisa, atafutage mtu mwingine. Baada ya muda akaniambia, Father, nikaona kweli huyu pengine ni Mkatoliki. Akaniambia, Father, mimi niko busy nikiokota neno la Mungu ambalo liliachwa na Wakristo walipokuwa natoka kanisani. So the guy was busy correcting the word of God ambayo imewachwa wapi. Come to think of it, neno la Mungu ambalo huyu mwenda wazimu alitambua Wakristo waliacha walipokuwa wanatoka kanisani. Alinifunza mambo mazito sana, na ni kama kuniambia kwamba kufika mbinguni itakuwa ni jasho ambao kila mmoja wetu atakuwa ametoa. Maana how many times do we leave the word of God here? How many times umekuja umesikiza neno la Mungu, limehubiriwa kwako na kwangu, lakini tunapotoka hapa tunaacha hilo neno hapa hapa, kana kwamba hakuna kitu ambacho tumesikia. Why do I say so? Ndugu zangu, ni wangapi ambao wako kwenye hii misa na walikuwa napokea wakiwa vijana, na leo hii hata tuwaite, tuwapigie filimbi, tupige kengele, kujeni, hamwezi amka kwenye viti zenu? Hamjambo? Kuna wangapi ambao wako hapa ambao hata tuhubirie wapi, tuwaonyeshe umuhimu wa sakramenti ya maungamo, bado utakute ya kwamba wanajiungamisha. Wanajiungamisha wao kwa sababu bado hawajaona umuhimu wa sakramenti ya maungamo. Na ndio mahali ambapo tunasema kwamba padri, unisamehe kwa kuwa nimetenda dhambi. Unajiambia Gideon, ujisamehe kwa sababu umetenda dhambi na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nami mwenyewe Gideon sijaungama kwa miezi 8, na unaanza kutaja niliwaambia siku moja tulikamatwa kule Kenare na wezi,
tukapelekwa tukaingizwa msituni, tukajua kwamba wale majamaa walikuwa na bunduki. Tulikuwa mapadri wawili, mmoja amelala mbele yangu na mimi nimemfuata hapa, na mwenye bunduki alikuwa amekaa upande ule. Kila swali walilouliza tuliwapa jibu, kila swali walilouliza. Hata wangekuuliza pesa ziko upande, unawaambia ndio hizi, angalia kwenye huu mfuko na huu. Unajua upasi hata kuondoa mkono mahali ambapo umelala. Ilifika mahali ambapo unajiungamisha we mwenyewe, padri unibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Lakini mko mapadri wangapi? Wawili. Huwezi ukaungama kwake kwa sababu hujui hawa nini watakao wafanyia dakika nyingine. Unajiungamisha, unaambia Mungu, tafadhali leo nikubalie tu nijiungamishe. Wewe unajiungamisha, baadaye unajiambia kwamba sema baba yetu 8. Na kuambia unasema zote 8, unamaliza, unaona ni kama kuna dhambi uliacha, unaanza tena kurudia. Na wakati ambapo hawa watu walituacha kwa buti ya gari, tulipo manage kujitoa, yule padri hakuna aliambia mwenzake unaweza nipa sakramenti ya maungamo. Tuliungama tu saa zile tulikuwa wapi? Hatarini. Nakwambia iliishia msituni. Ndugu zangu, tusingojee mpaka tuwe hijacked ili ungame dhambi zako. Piga hatua, tutoe yale magugu ambayo yamo ndani yetu. Acheni hiyo mbegu nzuri ambayo Mungu aliweka ndani yetu iweze kukua, na inapokuwa tuendeleze hayo mema, na tunapokuza hayo mema Mungu atatazama na aone bidii ya kila mmoja wetu, na anapoona hiyo bidii Mungu atatujalia neema na atatujalia msamaha tutakapofika kwake, ili tuweze kushiriki maisha ya uzima wa milele. Nina uhakika leo kuna wengi ambao wanasema kwamba baada ya hii misa mimi naenda kuvalia jazi ya Argentina kwa sababu nataka Argentina ishinde. Mwingine anasema kwamba mimi navalia jazi ya Spain. Nilienda misa mahali jana, nikaambiwa kwamba Father, tushatangaza tayari sisi tuko upande gani. Balloons ambazo zilikuwa kule zimewekwa, zilikuwa zinaonyesha ya kwamba hawa ni wa Argentina. Na kweli dada wa ile nyumba kaniambia, Father, angalia nyuma yako, sisi ni upande gani? How I wish hata sisi tunaweza sema kwamba sisi wote tulio hapa tuko upande wa Yesu, na tunataka Yesu atusaidie ili tuweze kumshinda shetani, ili mwishowe tuweze kudumu naye milele yote kule mbinguni. Unamchukia ndugu yako kwa nini? Kwa nini umchukie ndugu yako? Kwa nini umdharau ndugu yako? Kwa nini umtese ndugu yako? Kwa nini? Unajua hakuna mtu ambaye alichagua, hakuna mtu aliyechagua kuwa anazungumza hiyo lugha anayoizungumza. I'm sure hata kama ungeibiwa ukiwa mdogo, ungekuwa leo unaongea Kimasai kama ulikuwa umepelekwa Masailand. Ungekuwa unasema mimi ni Mluya. Hamjambo? Mungu ni mwema. Hakuna wakati ambapo Wanyonyi alishinda kilomita 100 na kweli akaweka rekodi ya dunia ambayo haikuwa imevunjwa miaka 27. Kila Mkenya aliyetazama hizo mbio alikuwa kiruka. Hakusema Wanyonyi ni Mluya, alisema tazama Mkenya. Ndugu zangu, simuache tufurahie tunapo ishi pamoja kama ndugu, because God never created tribes. God created us in his own image and likeness. Tribes, it's you and me who want to glorify what wasn't there from the beginning. From the beginning, God created us in his own image and likeness. Let us sustain that image of God and the likeness of God, because it is by doing so we shall be able to pulverize every sin and evil and live as a united people. God wants us. We remain united. We remain focused so that we meet in heaven. Pambana ni pambane, tukutaneni mbinguni.